dollar exchange rate ya dollar na Kenya shilling imeweza kuteremuka mpaka karibu 140 something kwa sababu uongozi bora. Chakula ya bei ya chakula imekuja chini. Hata hapa bei ya ng'ombe na mbuzi yuko juu. Hapana, yuko juu. Tulikuwa na wewe masaini hapa. Hawa watu wamesema wakuli dola. Hawa watu wanakunywa maziwa. Hawa watu wanakula unga. Niko na experience kubwa sana ya kukuja hafla hapa katika county ya Narok. Ukitaka kujua mambo ni mbaya, watu ya ODM wakiingia, unasikia watu wanaanza kusema leo hatutaki siasa. Leo msiende mambo mingi. Sasa, nataka uangalie mwenzako muambie, a relax. Hey, ODM imefika. Nataka mjue kwamba dunia ambayo tunaishi leo, simu kutoka Ujerumani inachukua the same time kufika Narok na simu ya kutoka hapa town kwa hiki jiji. Masaa ambaye inachukua mtu kutoka Nairobi na barabara kufika hapa Narok ni the same na ndege inatoka Addis Ababa kufika Nairobi. Hakuna mahali baba ameenda. Mnanielewa? Kwa hivyo rafiki yangu Sankok, wewe unasema nilikupigia kura uende Arusha, unafanya nini kwa kijiji? Hapa ni Arusha. Sankok, hapa ni Arusha. Hapa ndio nilikutuma. Hapa ni Arusha. Na mimi tangu nikutume Arusha wewe Sankok, nilikutuma Arusha nikijua unaenda kutetea Wamasai kule Arusha. Ile harassment ambaye tunapitia Wamasai kwa boda ya Tanzania, sijawahi kusikia ukiongea mambo ya Ngorongoro. Lakini leo kwa sababu umesikia Sifuna amekuja Narok, unatuambia unatuma baba Addis Ababa. Ile muda inachukua kutoka Arusha na barabara kufika hapa ndio the same itachukua baba kutoka Addis Ababa kufika Nairobi kama tuko na maandamano. Mtamuona. Tunataka viongozi waseme ukweli mbele ya wananchi. Na nyinyi wananchi nataka kuwashukuru sana. Dawa ya kiongozi muongo ni kumwambia kwa uso yake unadanganya. Vile ambavyo mumefanya kwa huyu ndugu yangu Tongo hiyo, anataka kudanganya juu ya bei ya unga. Kumbe Wamasai wa Korada, na ingekuwa Waluya peje ingekuwa namna gani? Sisi ndio tunajua bei ya unga. Mheshimiwa Tongo hiyo, usikuje kuambia hii watu ya hapa ati mambo ya dola. Kama uko na dola hapa kwa hii tent, kuja nikubadilishie saa hii. Hakuna Masai hapa hako na dola. Dola ya kufanya nini? Tunataka bei na gharama ya maisha ishuke chini, si ndio? Jana wamepitisha mswada kule kwenye bunge kuongeza ushuru tena mambo ya housing. Mimi nataka kumwambia Mheshimiwa Soipan tu ya wewe uliingia bunge halafu ukaenda kuwa waziri. Sikupata muda kujuana na wewe kwa sababu ulikuwa senator. Lakini tulijivunia kama maseneta tukasema kuna senators wawili wanaingia katika bunge la mawaziri. Watakuwa wanakumbusha kila siku. Akijaribu kuharibu ugatuzi wanamkumbusha hapana, hii mambo ya devolution usiharibu. Lakini tumeshangaa Mheshimiwa Soipan. Hii mswada mumeleta ya housing. Munajua housing is a devolved function. Hiyo ni mambo inatakiwa tukue tunazungumza na governor Ntutu. Governor, ulikuanga mtu yetu ya Azimio. Hii vitu uwezi kuwa umesahau. Uwezi kuwa umesahau. Governor, uwezi kuwa umesahau. The discussion ni kitu kama maji. Governor, water is a devolved function. Inakuwaje mimi na kutetea wewe ya kwamba maji iwachwe iwe function ya county. Lakini ukikuwa na Ruto wewe umuambi. Sasa mimi nalia, I am crying more than the bereaved governor. Tafadhali, Mheshimiwa Soipan, ambia Ruto ukweli, devolved functions zibaki devolved function. Mimi pamoja na Ledamba, wakati mswada wa housing unakuja kwa Senate, mimi watu wa Nairobi wameniambia niangushe hiyo mswada. Watu wa Narok mumeambia nini huyu mwanaume? Apitishe ama aangushe? Haya, kuna mswada ingine wanataka kutoa maji kwa counties, ati wachukue mashirika ya mabwanyenye ndio itakuwa inasambaza maji Kenya mzima. Watu wa Nairobi wameniambia niangushe hiyo mswada. Ledama mnamwambia nini? Angusha! Ledama umesikia? Asante sana. Tukitoka bunge, kuna budget imekuja bungeni. Na hiyo budget ni budget ya Kenya Kwanza. Na hii budget ni budget ambayo vile tumeangalia, wamepresent budget ya 4.2 trillion. The entire last year, Wamasai wamekuwa wakilia sana.
wanalia kwamba au wanakula unga, wanalia kwamba au wanakunywa maziwa, wanalia kwamba au wanakunywa maziwa. Na nasikia kwamba MP amekuja hapa anatuambia kwamba dola imeshuka lakini unga bado iko juu. Endo waambie President Ruto kwamba mimi tulikuwa na wewe masaini hapa, hawa watu wamesema wakuli dola, hawa watu wanakunywa maziwa, hawa watu wanakula unga vizuri. Na ya mwisho, jana hawa wabunge walipitisha kitu ambacho tunaita housing. Hii mambo ya housing bado ni tax, na hawa watu wa Narok hawataki tax mingi. But if kama umewalazimisha na hiyo mambo ya tax ya manyumba, tunataka kuambia kwamba watu nimeongea nao wote hawaishi Nairobi. Hizo nyumba ambazo zinatengenezwa magorofa Nairobi, hawaishi Nairobi. Chukua pesa ya hiyo housing, kuja hapa Narok, yule mtu ambaye ako na nyumba ya nyasi, mpatie 30,000 aende aweke nyumba ya mabati. Yule ambaye ako na nyumba ya mabati, mpatie 50,000 aweke nyumba yake ikuwe na simiti. Na yule ambaye ako na mabati na simiti lakini ana electricity kwa nyumba yake, mpatie 50,000 ajenge electricity. Mige arangu mogamu kasaba ke to bogne ne weje dangara gyorki yoi ni ge twene weje awol leje dangara golo ngone o raga aramba wunyage ore na dogoya na gayina nwatu liondai ne yolengu moya jo karana nusotwala na nga mogara lapotani na gara sianga bote sidai na nyorisho ora na be moyu maremu mbaga no long ni tuaga ta orore mere mega iweta irgi yole no long ake irore ora lo moni ogo liare ta na sidai yole gudate na rana gara sa sidan. Na olosholelele shwala town Narok ne town ward o tubuto pege twa yolo urkumoko otiene weya no long ne gore na sha ya doko ya sabo ko leng no olosholela town ward olosholo ogelele shwa joki ashe amuro dwa bo le kudara jolo ngoni ni to dwa janka minin na ina bi tubuto ni dunye ni gelele ni gelele rkumo kayina jo iroroge ni kito ni ngeni tejo kaka ina ina nune kirajesia ye siasa amu meare duwa ka IBC kakira neke nyore lele aningi jito takepe kwa lungani mbuita shol lungani mbuita shepe meare ni nyento kinaji pei mwa lungani bila kupingwa eleleki ni ngongo na ajendai kake yole mishondai ama na ita nage kota atore anashe nikishuku oriki yole kijuti anang na api inyototo leke nta ole ntutu ole dama onanu okuleke pokin ai rodol loy lobo pe mingin to shana kera na jibasa na muru alangina anito ni ngodina kama sai amele ledi ni ngongondai kage ningin to shi yokindai ame alol ngani le mejo gai ni kin gonja kwata kwata gonje gonja rumuru ekwele le radio gole ni ngosi asani kage rana na jiduga yagwa ngai ngatambo maishi tutumbi yokeni. Tulikuwa na matatizo tulipochukua ushukani. Tunajua hivi juzi hata ndio hii mheshimiwa dollar exchange rate ya dollar na Kenya shilling imeweza kuteremuka mpaka karibu 140 something. Kwa sababu uongozi bora. Chakula ya bei ya chakula imekuja chini. Hata hapa bei ya ng'ombe na mbuzi iko juu. Hapana iko juu. Olakira TV Ewangan Olushulema.